Danganya ubaki hapo. Rudi home. Rudi home. So ile kitu namwambia ni ukweli. Asitoe ngoma ibaki hapo na icheze kwa sababu good news sitolewe. But Bahati ajue one thing. Hakuna God alimpatia grace ya gospel. Atajaribu agonge gonge secular haitawaka. Yeah. Nani wote tunacheki for example anybody vile alirudi na song ya unarudi lini hiyo song na vile ni touching sana. Yeah. Unaona ni kama ataendelea na gospel music ama bado ataegemea. But the conviction ako kwa season na conviction inamsumbua sana hiyo. Unajua hawa hata lala huyo hata nikuambie. Najua ilianza tulimuongelesha kanivo. After kanivo ndo anaanza kuimba sasa ngoma utarudi kwa sababu imeanza kuwaka. Na tutatafuta mwingine wa pili. Na wataanza kuimba tarudi pako atoe album inaitwa tarudi ya. Unataka nitaje? Niko na list hapa. Niko na list. But askari inapanda wewe jambili. Inapanda, inapanda. Swali langu ni eti atakuwa na option ataendelea tu na gospel. Tu sasa hiyo ita ana option kwa sababu walitoi dunia fanye gospel. Na pia unajua sisi kama una get. Ni kama inapanda, inapanda. Ni kama ni kama unachukua fundi, unamwambia akuwe chef. Haiwezekani. Haiwezekani. Bahati hata ukijaribu utoe ngoma na lak, na nani? Na Jay-Z. Itakuwa ngumu. Kwa sababu God amekuita hapo. Hebu jaribu tu Bahati afanye ngoma na Rose Mwando utajionea. Itapata 5 million. Sana tukiona ameangusha ya mapenzi mtasema nini? Mapenzi ni songs of Solomon. Niko sawa. Actually si about hata sisi venye tunafeel. One thing about our say, wote wenye walitoka gospel, wameenda secular. Na tunes za gospel. So, kwa wale wote ambao mnatutazama, leo tuko Sarova kwenye press listening ya Love Nairobi Festival. Na basi tumekutana na wasanii wa gospel hapa hatari tena sana. Jinsi ambavyo wanatuangalia ni kama ni kama wako na furaha. Lakini mtatuambia mnaitwa nani na mmekuja kwa nini kwa sasa? Mimi naitwa Timeless Noel. Hey, by the name Javidi. Hapo sawa. So umesema sasa hapa ndo watu wengine tu kunywanga breakfast and lunch. So hapo umepata kila mtu tawakia lunch before tuendele sawa. So tunaenjoy kila mtu atakula lunch, ndio? Tuende kazi. Haya, umekuja sasa kufanya nini huko? Tumekama hapa juu ya event ya nguvu sana itwa Love Nairobi Festival and go down this Friday hadi Sunday. Na I think wacha niwaambie kitu moja. Hakutawahi kuwa na event this year kama hii. Kwa sababu it's going to be the biggest event enye jayonekana tangu tangu inauguration. Inauguration ilifanyika. Hiyo ndo itakuwa example yake kwa sababu ni experience inaenda kufanyika. Na watu walikuwa na kama wanasema kila mtu gospel imekufa. Gospel imedead. Ati ni kweli? Like sukari sipande, sukari sipande. Kweli alikuwa anasema. Ni kweli alikuwa anasema. Unajua ini uoga tulikuwa tunauziwa. Yeah. But wale watu wamekuwa kufuatilia, tumekuwa tukienda kwa ground na watu wamekuwa kiona like hakuna event ina jaka za gospel. That's true. Hata tumekuwa tukipiga bado pia tua. Juzi tumekuwa Machakos, like kwa sababu kwa kufuatilia wamekuwa kiona tumekuwa tukijaza ma university hata ile time yenye ma biggest security so umeshika hiyo mji na tumekuwa tunajaza over 10,000 people. So wasawala wamekuwa kufuatilia, kwanza ni uoga tuliuziwa and then kidogo kidogo pia pale airplay kidogo kidogo, but God ni nani manzi akafungua hizi site zingine za TikTok. So wasawala wamekuwa kitu waki gospel imekuwa ikifine two way yake jiweli wale, yani God haezi malizo. Unajua watu wakisema gospel imededi walikuwa wanajaribu kusema nika God haezi malizo, but God haezi malizo, wakafine two way yake. Na mkua pale ndani na yule msanii ambaye alisema kwamba kuna wale prodigal sons ambao wanafaa walitoka kwenye gospel. Huyu. But mimi nitajibu hiyo swali. Wanafaa kurudi. Yeah. Unaweza sema ni nani na mbona watoka kwenye mimi, gospel? Hakuna haja nitaje majina, but mnawajua na kina nani. Because one from thing bad, from bad. Bad tulisha mnyorosha, but anajijua tulimkalisha, tulimpata kwa chacho na tulisema hivi. Mkiona msanii mwenye amepotea kingia kwa stage tupigie simu. Tunakuja hapo tunamtoa. Kwanza tunamuuliza kwanza kitu ya kwanza. Wapi baptism card ya pastor? Ya pili Katoloni receipt iko wapi? Ama events gate ndio ingia kwa stage. Kwa sababu one thing ile kitu imefanyika wasa wanakimbilia mkono wa Bwana, wasa wakimbili Bwana. Na God alifanya intentionally aleka wave. Aleka seven one opportunities zilitoka. Two awards ziliisha. Three pesa ilitoka. So kama kuna pesa, hakuna award, na kuna events, utafanya nini? Itabaki ni wewe na God. So lazima stick na God, ndo umebaki paka sahi. But prodigal sana manja, kuna grace, kwa lazima wame lost. So tuko hapa,
Na ule msi anaenda kurudi, tunamwekea concert. Yeah. Unaweza sema aje juu ya hiyo? Unajua one thing like unajua venye tu unasema unajua Rodrigo sana kirudi, wale wenye walikuwa faithful walisikia vibaya. Wanasema mbona wanafanywa bash? Sisi tumekuwa ngapa hata tujaeni ni. Huyo alishapatiwa dozi zake zote akaenda akaharibu huko hivyo nje. But one thing pia sisi already tuko ready. Maybe Rodrigo sana anarudi ya kuselebrate kushinda hata sio yeye tumebaki. But tuko ready for that because as long as ni for the kingdom. But pia what's our expectation? Unajua gospel imekuwa the biggest genre. Kenya kwanza ni ya gospel. This one watu wana struggle akisema ni aje. Mbona Kenya tuvuki border? Mbona ni juu ameacha God, wameacha sound yao. Unajua sound ya Kenya imekuwa ng gospel all the way. Mimi nataka tukuuliza swali. Nataka kuuliza swali before sukari inapanda. Wewe siko kuna mtoto. Okay. Kama ungekuwa na mtoto uwekwe radio hapo, utataka asikie gospel ama secular? Sasa kwa nini mnataka mtoto wa wengine wasikie secular? Na utaki wako asikie secular. Utaki, wewe mtoto wako unataka asikie gospel, lakini nyinyi mnataka wasikie secular. Sio ndo makosa ndio yamefanyika hapo? So like tunakaa mnasema si tuko hapa kupatia content ya watoto wenyu. Watoto wanakawa nasema waezi dance, tumeka ngome ya dance. Mtoto waezi fanya nini, tumeka yu alternative. Because one thing, hii Kenya hiko God anapenda Kenya. God ndo meshikile hii Kenya. And sisi tumeka mapa kuambia one thing, that atuwezi kaapa kuona generation inakam, enya yogopi God. Ukisika content ya mangoma squeeze. Unasikia nga watoto sikuizo wakitembea. Wata nibalize hii. Unasikia watoto wakitembea hivyo. Unasikia nga zile content zinatoka. Biti kwa kali, najua kuna ngoma iko kwa akili, mnajua mnataka kuimba, lakini nasema nini? Iyo ngoma inagonga nasema nini? Are you proud ukisikia hiyo ngoma ina trend na unaiplay? So sisi tuko hapa kuonyesha watu one thing, that kuna hope, that's gospel. Okay. And then unajua speaking of your story ya wasi wa wasioni toka pia gospel. One thing is the manga gospel ni talent. Unacheki? The only reason utapata hata watu wengi walitoka gospel. First of all si juu ya pesa ama nini. Walitoka gospel kwa sababu hizi maintain new creativity inahitajika kusukuma hiyo gospel. Unacheki? And then secular pia secular alikuja like wanaweza imba anything. So hakuna talent pale but wanaweza imba anything. Na tukabaki tuna glorify hiyo. But ile time yenye ulikuwa unashiki gospel ni gospel ukicheki from hata like for example tu masimasika. Unasikianga vocals zake unajua maze. Huyu ni msanii tunaweza mweka huko nje na tu represent. Lakini hebu nitajie any hours wa gospel wasi kila wenye mna celebrate. Mmoja mwenye anaweza yekwa tu na mtu wote wanaija na atu represent huko nje. So tulikamaze tukazoea ku. But mimi nasema wale watu walitoka creativity maybe tunaweza waombea wapate hiyo creativity warudi back. Kwanza ukicheki maze gospel zetu za saa hizi sisi tunakimbiza nangana any big song huko hivyo nje tukimbizani tuna ati a gospel song so tuna offer alternative ya any big song yenye huko hivyo nje na ndo tu maintain hiyo like lazima ikuwe God ametupatia hiyo creativity kumaanisha hiyo gospel artist pia mnasema unashikana mkono na wale Sisi tunawa support but tunawa kwa alternative kwa sababu kuna watu wanawapenda, kuna watu wanawasikiza. But huwezi ambia huyu mtu usisikize hii na umwache hivyo. Ukimwambia usisikize hii, sikiza hii, inakuwa better. Unacheki kwa sababu unajua kuna machurch wedding. Church wedding pale kuna wale mapasta hapo pale. Siku hizi imekuwa ngawa tafosiwa tuna hizo masikila watu watapatia hata wanaimba ngoma zenye ziko na F word hapo ndani. Nafasi ya kwa heshima imekosekana. So si utaingi tu kwa hiyo alternative. Ndio tumewaki view. Tungekuwa maybe wengi tungekuwa tunafuatilia. Kuna time manya gospel over 20 years imekuwa ni gospel. Kenya ni gospel. Every after like within 20 years every year big song imekuwa ni gospel. From 2019 tu hapo ndo kidogo kulikuwa na challenge wase wengi walitoka wase waka lose trust pia na maybe lifestyle yenye wase wa gospel walikuwa naishi na imekuwa ngumu sana manze kubuild kureclaim back your trust kwa wase. That's why unacheki pia from now on tuna build ile kitu yenye tunaweza iprotect. Kitambo tulibuild tu industry ya gospel ikakuwa kubwa tukakuwa any artist atakam na imbe gospel tutam celebrate. Atujui pasta wake, atujui kani ukweli ya miokoka, mana imbatuka genre, unacheki. So, saizi maze tunatrai kubuild kitu tuneza project. Kicheki na weka cheki production, kuna matis wako through mentorship, pole, unacheki. Tunawapeleka kwanza na rada kwanza before hata tuwapatie exposure. Unacheki, because unajua kitambo tu tulikuwa.